mwingine. Na maafisa wa polisi hutekeleza majukumu muhimu sana ya kudumisha sheria na utangamano. Kazi yao huwaweka kwenye hatari ya kuvamiwa, kama ilivyofanyika kwa Alex Charo aliyejeruhiwa vibaya hadi kupofuka. Na kama anavyoarifu Roba Liban, afisa wa zamani wa polisi ameishi maisha uchochole tangu alipopoteza uwezo wa kuona alipojeruhiwa akiwa kazini huko Marereni, kaunti ya Kilifi. Alex Charo ni afisa wa polisi wa zamani aliyepata majeraha mabaya ambayo yalisababisha kupoteza macho yote mawili baada ya kushambuliwa na wanyang'anyi alipokuwa katika kituo cha polisi cha Marereni, kaunti ya Kilifi, miaka 25 iliyopita. August 1998 tulikuwa attacked na bandits, na mimi nilikuwa report office personnel, na bandits walikuja through the window na walichungulia hapo, walikuja, they were about 15 in number, all armed with the heavily armed with a Land Cruiser, na it was around 7:30 na jioni, na wakatupiga marisasi, mimi wakanipiga risasi. Tulifika katika boma lake kule Sabaki anakoishi na familia yake kumjulia hali. Charo anasema amekuwa akiishi na matatizo chungu nzima tangu walipopofuka mpaka kuingiwa na wazo la kujitia kitanzi. Nilipokosa kuona, nilikuwa na stress nyingi, na since I'm the only person in the family ambaye nategemewa, na niko na watoto na bibi na mama mzee, sasa ikawa maisha ni magumu, hata nikaamua tu kujinyonga kabisa, kujiua. Ni wakati huo huo ambapo afisa mmoja alimpa ushauri na kumsihi kujiunga na chuo cha mafunzo cha walemavu wa macho. Mkewe Constance Chivatsi anasema kuwa haikuwa rahisi kukubali hali ya mumewe, japo wamejizatiti kufanya kazi za vijungujiko kuendeleza maisha yao. Ingia kwa mjengo nitafute riziki kwa ajili ya nyumbani. Halafu watoto wanaendelea kukua, walipokuwa wamekuwa wakubwa, sasa mimi naenda kwa mjengo napata pesa kidogo, kama ni school fees nalipa, mpaka wakawa wakubwa wakaenda secondary, mara shambani. Kwa sasa Charo ana masaibu chungu nzima, majukumu yakimwandama. Hakika nilipopata barua, maisha yalikuwa magumu zaidi nyumbani, hata sasa yamezidi kuwa magumu zaidi. Nina watoto, hata kuna msichana yangu yuko university. Charo anasema ingawa alijeruhiwa akiwa kazini akilitumikia taifa, serikali ilimwacha mkono mtupu, asijue la kufanya. Ninaomba serikali tafadhali munisaidie. Roba Liban, runinga ya Citizen. Na mtrejeta.